ataona nganga. Yule ataona pasta nganga amwelezee hivi kwamba ufalme wa Mungu atakayeita watu majina ni malaika wa Mungu. Kwa hivyo nganga aache kujisifu na kanisa. Kama sio sandaka hata yeye angekuwa Mungu. Kwa hivyo hiyo tabia ya kusomea watu kwa sababu huko na ministry hatuwezi kuishi kwa sababu ya ministry. Hatuwezi kuona ufalme wa Mungu kwa sababu tuko kwa ministry ya nganga. Shame on you nganga. Kwenda huko kasia wewe. Huwezi somea watumishi wa Mungu wenzako kwa sababu ya mke wako. Kwenda huko hata ujia. Unjui neno ni nini wewe nganga. Kwenda huko kasia ya mwanaume. Hii upasta mapasta wengine wanajiita mapasta hapo pusi ya nganga. Chenzi kabisa. Shame on you. Shitombe wewe. Huwezi somea watu wanahubiri. Ngojea siku za mwisho watu wahesabiwe dhambi zao. Watakaa jehanamu na wale wataenda kwa ufalme wa Mungu. Kwenda huko wewe. Kwa nini mnaanza kudanganya watu za hapa sababu ya sandaka? Eti unazilama unasomea watu na waita takataka. Wewe ndio takataka mkubwa kasia wewe. Atakayeona nganga mwambie ni takataka. Anaabudu shetani. Anaabudu mashetani. Anaabudu kwenda huko majini. Kwenda huko nganga. Kwenda kasia. Yusi lazimani. Kwenda wewe. Watu hawezi kukuishi kwa sababu ya pesa wewe. Pumbwa wewe. Taishi kwa sababu ya imani ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwenda wewe kasia hii. Kwani lazima tukuje kanisani ndio tuende mbinguni? Kwenda wewe. Hata mtu anaweza kuva akiwa mngojo anaenda mbinguni. Pumbwa katakataka ya mwanaume.